Mheshimiwa Waziri na waheshimiwa wageni mbalimbali na wananchi wa Mkalama na bibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wana Mkalama, awali ya yote kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania dhidi ya Dr. John Pombe Magufuli, jembe wembe, jembe la kazi. Lakini pia waziri wake Profesa Sospeter Muhongo kwa kazi kubwa ambazo anazifanya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kutukumbuka katika wilaya yetu ya Mpangani kuhakikisha kwamba anatuletea mradi wa umeme hasa katika kata yetu ya Mkalama. Muhongo haye. Muhongo safi. Ndugu zangu wana Mkalama, imani huzaa imani. Mlipokuja kipindi cha uchaguzi hapa, niwaomba ridhaa ya mimi kwa mbunge wa jimbo la Pangani. Tulikuwa wengi sana lakini sikuwa na fedha, lakini mkaniamini, tunawaambia kwamba tunakutuma uende kuwasemea wananchi wa Pangani ili tupate maendeleo. Na ahadi yangu kubwa ilikuwa swala zima la umeme. Wapo watu waliosema kwamba mimi siwezi, lakini niliwaambia sindano ndogo ndio inoshona makoti. Nilikwenda bungeni nikakutana na mheshimiwa waziri kumuomba kuhakikisha kwamba umeme unawaka katika kata ya Mkalama na maeneo mengine katika wilaya yetu ya Pangani. Baada ya kumweleza haya, akaniambia mwanangu, nitakusaidia. Lisha kukusaidia, nitafika Pangani kwa sababu anelala na mgonjwa, ndio anayejua mihemu ya mgonjwa. Mheshimiwa, sisi tunasema kufae kwa rafiki ndio rafiki. Hakika wewe ni rafiki wa kweli kwa wanapangani na wanamkalamu. Tangu historia ya uhuru wetu hakukuwa na umeme katika kata ya Mkalama, lakini leo kuna maendeleo na umeme unaonekana. Tunasema baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki ni faraja, na faraja yetu ni wewe Sospeter Muhongo. Mungu akubariki sana baba yangu. Tunajua umeme ni kichocheo cha maendeleo. Maeneo ambayo hayana umeme huwezi kufananisha na maeneo ambayo hayapo na umeme. Tulikuwa tunaona kabisa mama zetu ukenda zahanati wanatibiwa kwa kutumia taa za tochi ama hata taa za bodaboda, lakini leo tunaenda kuunganisha umeme na zahanati. Haya ni maendeleo makubwa. Tulikuwa tunaona mama zetu wanavimba vifua kwa sababu ya kutanga mahindi kwa kutumia kinu, lakini leo mashine zimeshaanza kuanzishwa kwa sababu ya uwepo wa umeme. Mungu atupe nini? Atupe donda, atufukuze nzi. Mwenyezi Mungu anasema wa amma binaa mati rabbika fa hadith. Zielezeni neema za Mwenyezi Mungu kwa kushukuru. Sisi tunakushukuru sana. Kazi kubwa umeifanya imeonekana. Wapo wanaweza kusema hakuna kilichofanyika, lakini tunasema wana masikio watasikia, wana macho wataona, lakini hata kama hawana macho basi wanapua inshallah wataweza kunusa ili kuhakikisha waone kabisa umeme upo katika kata yetu ya Mkalama. Ndugu zangu wa Mkalama, siasa imekwisha. Kubwa tuangalie wilaya yetu ya Pangani, tuangalie kata yetu ya Mkalama. Maendeleo ya Mkalama yanaanza na mimi. Maendeleo ya Mkalama yanaanza na wewe. Na maendeleo ya Mkalama yanaanza na sisi sote kwa kushikamana. Tukianza kutofautiana ni sana kucheza kiwanja kisichokuwa na magoli. Hatuwezi kushinda. Leo tumeweka umeme wa Mkalama. Umeme huu utatumiwa na wana CCM. Umeme huu utatumiwa na wana Ukawa. Haya ndio maendeleo ambayo tuliyoahidi. Ila kubwa tuwaombee viongozi wetu dua ili kuhakikisha kwamba wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba wanaleta maendeleo makubwa katika wilaya yetu ya Pangani. Mheshimiwa Sospeter Muhongo baba yangu, nataka nikwambie tu, ukisoma tenzi za rohoni zinasema unapotembea na kuzuru wengine naomba usitupite. Ndugu zangu, Mheshimiwa Waziri, Pangani ni wilaya kongwe, ni wilaya ni maskini sana. Tunajua Tanzania kuna wilaya nyingi sana. Na unaweza ukawa baba wa watoto sita, lakini kwa nafasi ya kipekee ukanua t-shirt ukaamua kumpa Maiko, ukaamua umpe Majuma, si kama watoto wengine labda wapendi. Unajua Tanzania kuna wilaya nyingi sana, lakini kwa hali iliyofikia tunaomba sasa Pangani mtukumbuke. Tunaomba msituache, naomba mtubebe ili kuhakikisha kwamba na sisi wilaya yetu tunapata maendeleo. Hatuna fahari ya kujisikia kwamba wilaya yetu maskini, lakini tunatambua kwamba ukibeba kiuno kaza na sisi tunajikaza kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo katika kata yetu ya Mkalama. Mkalama hoye! Mkalama safi! Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Muhongo, mimi napenda tu kusema ina baba msira.
mbunge simama hapa. Nimesema hamlali paka paka nini? Sasa huyu mbunge wenu mnampenda mpeni? Sasa kama mnampenda mbona bado mna makisi mahakamani? Mnampenda? Mtaenda kufuta hizo kesi? Sasa huyu ni kijana ambaye mimi nilikuwa sifahamiani naye kabisa. Alivyoingia bungeni tu akaja kuniona. Baadaye wakaja wabunge wote watano. Wanasema tunataka umeme, umeme, umeme. Nikawapa ahadi tatembelea mkoa wa Tanga. Na leo nimefika kwenu. Nimebatiza wilaya moja mbili tunamaliza mkoa mzima. Huyu kijana na mbunge mzuri mahiri kila akiniona bali ya kunipa shikamo yangu anaongea matatizo yenu. Tunaleta umeme ili ndugu zangu muwe wavuvi wa kisasa. Kama bei mbaya unatunza samaki wako, utawasafirisha kupeleka Dar es Salaam au kupeleka Tanga. Kwa hiyo umeme tunauleta na tunatoa kipendeleo na kipaumbele. Mheshimiwa anawapatia, Mheshimiwa Rais amewapatia kipaumbele kwa ajili ya kuongeza kasi ya kufuta umaskini kutoka kwenye wilaya ya Pangani. Akina mama hawa nao wanataka majiko ya umeme. Tunataka waachane na kuni, waachane na mkaa, waweze kutumia majiko ya umeme. Na bahati nzuri tuna gesi nyingi, tutawaletea kwenye machupa gesi. Ndio tunataka wakina mama wa Mkalamo, wakina mama wa Pangani, na wao wawe wanawake na akina mama wa karne hii. Kwa hiyo tunaleta umeme mwingi Mkalamo, tunaleta umeme mwingi hapa wilayani ili muweze kuanzisha viwanda vidogo vidogo na vikubwa. Ndugu zangu, tunafanya mageuzi makubwa nchi hii. Ndani ya miaka mitano tunataka nchi nzima, vijiji vyote Tanzania nzima viwe vimepata umeme. Lakini nyie ndio mtawatangulia. Pengine watasubiri miaka mitano, nyie ndani ya miaka miwili tunataka iwe wilaya ya kwanza. Tukiwa tunaongea kwamba tunapeleka kweli umeme vijiji vyote ndani ya miaka mitano, basi kwenye hiyo safari tuwe tunaonyesha tumemaliza wapi. Tunasema tumemaliza Pangani. Sasa mimi ujumbe ninaowaachia ni kwamba tunaleta umeme kwa upendeleo kwenye wilaya yenu, na huu umeme muutumie kwa ajili ya uchumi na maendeleo. Sawa ndugu zangu? Sawa. Asanteni sana Mheshimiwa mbunge. Njoo uwape neno la mwisho, tumeongea nadhani yameeleweka. Mkalamo oye! Oye! Mkalamo safi! Safi! Mheshimiwa waziri, sisi hatuna maneno mengi sana ya kusema, ila kikubwa tunaomba kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kumpongeza rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia kukupongeza wewe kwa mapenzi yako ya dhati katika wilaya yetu ya Pangani. Ulionyesha dhahiri kabisa tangu mara kwanza nilipokuja ofisini, nilipokuelewa na ukanionyesha nia ya kuweza kuisaidia wilaya yetu ya Pangani. Ungwana ni vitendo. Ule utuonyesha wanapangani ni ungwana. Naomba pia ukamwambia Dr. John Pombe Magufuli sisi tupo pamoja naye na tutaendelea kumwombea. Yeye ndio rais wetu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini la pili, ndugu zangu, kama nilivyotangulia awali, ukibebwa na wewe kiuno kaza. Wakati waziri anapambana kutuhakikishia kwamba wilaya ya Pangani inakuwa wilaya ya kwanza kuwa na umeme, basi sisi na sisi tuhamasike kuhakikisha kwamba tunafunga umeme. Lakini umeme huu usio wa kufunga rushalawa na kucheza kuanzia asubuhi mpaka mchana, lakini kuhakikisha kwamba kama hatulikuwa tuna ujasiriamali basi tunafungua ujasiriamali. Leo ukiangalia katika kata ya Mkalambo,
hakuna samaki, lakini kwamba ukifungua duka la samaki ina maana ni fursa kutokana na uwepo wa umeme. Tuzitumie fursa zilizopo kuhakikisha kwamba tunatoa changamoto tunazotukabili. Na ndio maana nilisema maendeleo yanaanza na mimi. Maendeleo yanaanza na wewe. Maendeleo yanaanza na sisi sote. Siasa isitenganishe. Tukiendeleza kusuasa ni sawa na kucheza kiwanja kisichokuwa na magoli. Hatuwezi tukashinda. Tushikamane kuhakikisha kwamba tunaijenga wilaya yetu ya Pangani, tunaijenga nchi yetu ya Tanzania. Baada ya kusema hayo, waziri, asante sana, Mungu akubariki sana.